Katika masomo yetu ya siku ya leo, na tunaamini ya kwamba Mungu ataweza kutuhudumia, ataweza kuhudumia hali zetu, na kusudi lake litaweza kutendeka katika maisha ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu kwa hii nafasi, na pia sababu ya kutupa nia ya kufunza neno lake jinsi lilivyo, na sio nia tu, hata na kutuwezesha kulifunza jinsi lilivyo. Sababu ukiangalia katika runinga zetu, ukisikiza katika redio zetu, hata unapohudhuria kanisa moja kwa moja, ukiona mambo ambayo yananenwa, unasikia hofu ndani yako, sababu hiyo sio ile Injili ambaye ilifanya Yesu Kristo aje hapa ulimwenguni. Sababu Biblia inasema ya kwamba ilitabiriwa ya kwamba Yesu Kristo lazima aje hapa duniani, ateswe, asulubishwe, afe na afufuke siku ya tatu, ili Injili ya kutubu kwa ajili ya ondoleo la dhambi iweze kuhubiriwa ulimwengu wote kuanzia Yerusalemu. Kwa hivyo Injili ya kweli ni Injili ya watu watubu, ili waweze kuondolewa dhambi zao kwa jina la Yesu Kristo. Hata ukisoma katika mwanzo wa huduma yake Yesu Kristo, baada ya kwenda kuteswa na Shetani, wakati alikuwa ameenda akafunga usiku na mchana 40, aliposhinda majaribu ya Shetani, Biblia inasema ya kwamba na kuanzia hapo Yesu Kristo akaanza kuhubiria watu habari ya kutubu. Kwa hivyo wakati unaangalia mahubiri yanayohubiriwa, mahubiri ya kunawiri, ukiangalia mafunzo ambayo yanafunzwa, mafunzo ya kusisimua hisia za watu, unasikia hofu. Sababu Yesu katika wito mkuu aliambia wanafunzi wake wa wakati ule, na hata wakati huu anatuambia ya kwamba twende katika pembe zote za ulimwengu, katika mataifa yote, kwa viumbe vyote, tuhubirie watu habari njema kuhusu Yesu Kristo. Na kwa wale ambao wataamini, wabatizwe, wafanywe wanafunzi wake Yesu Kristo, na wafunzwe mambo yote ambayo Yesu Kristo alikuwa amefunza wanafunzi wake. Ukiangalia mafunzo ambayo inafunzwa kwa njia kubwa
imeondoka katika mafunzo ambayo yanahitajika kufunzwa. Kwa hivyo na Mungu aturehemu, Mungu atusaidie, Mungu atukomboe, sababu kuna watu wengi sana ambao wamepotea, lakini wamedanganyika ya kwamba wako katika njia ya kweli. Ni ombi langu ya kwamba Roho Mtakatifu aweze kutuhudumia na aweze kutuweka huru. Jumapili iliyopita tuliweza kufika mstari wa 19 katika sura ya 7 waraka kwa Ebrania. Wakati tuliangalia kuhusu ukuhani mwingine kando ama zaidi ya ule ukuhani wa Kilawi ama wa Kiaroni. Na sasa kuanzia hapa, sababu tuliona huo ukuhani mpya, ukuhani wa mithili ama mfano wa Melkizedeki. Sasa hii mistari tutasoma kuanzia mstari wa 20 hadi mstari wa 28. Tutaona neno la Mungu likituambia kuhusu kuhani mkuu wa kimilele ambaye anatufaa sisi. Kwa hivyo wacha tusome. Nasoma nikifululiza hadi mstari wa 28 ama hadi mwisho wa hii sura. Biblia inasema hivi. Waraka kwa Ebrania sura ya 7 kuanzia mstari wa 20. Na kwa kuwa haikuwa pasipo kiapo, maana wale walifanywa makuhani pasipo kiapo, bali yeye pamoja na kiapo kwa yeye aliyemwambia, Bwana amewapa wala hataghairi, wewe ukuhani milele. Basi kwa kadri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Tena wale walifanywa makuhani wengi, kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae. Bali yeye, kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Maana ilitupata sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Maana torati yaweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu, bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya torati limemweka mwana aliyekamilika milele. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona maelezo kuhusu kuhani mkuu wa kimilele ambaye anatufaa sisi. Na kwa
ile mbinu imetumika ya uandishi hapa ni mbinu linganishi ama comparison, na pia ikichanganywa pia na mbinu kinzani ama contrast. Sababu tunaona kwa hiyo misari tumeona mwandishi analinganisha makuhani wa Agano la Kale na Yesu Kristo ambaye ni kuhani wa hili Agano Jipya. Na pia upande mwingine anatuonyesha tofauti ya wale makuhani wa Kilawi ama wa mlango wa Aroni na kuhani mkuu wetu Yesu Kristo ambaye ni kuhani wa Agano Jipya, mithili ama mfano wa Melkizedeki. Wacha sasa tuangalie haya maandiko tukiyachambua polepole, tuone utofauti ama Yesu Kristo ambaye ni kuhani anayetufaa na ambaye anadumu milele. Katika mstari wa 20 tunaona inaanza kwa kusema Yesu hakufanyika kuhani mkuu bila kiapo. Sababu wale makuhani wa Kilawi wa Agano la Kale hawakuwa wanafanyika makuhani na kiapo. Sababu Musa aliambiwa ya kwamba utachukua wana wa Aroni, utachukua Aroni na wana wake wavalishe manguo ya ukuhani na utilie Aroni mafuta, na ukuhani utakuwa wa nyumba ya Aroni. Na ilikuwa tu Aroni akihudumu kama kuhani mkuu. Alipokaribia ama masiku yake yalivyokaribia kuisha, Mungu aliambia Musa, chukua ndugu yako Aroni uende umtoe manguo ya ukuhani uvalishe mwanawe Eliaza. Sasa unaona hakuna kiapo kilikuwa pale. Ni kweli kulikuwa na mpangilio, lakini hakukuwa na kiapo. Ilikuwa ni kuwa kuhani mkuu akihudumu, wakati wake ukiisha ama ukikaribia kuisha, mwanawe ndiye alikuwa anachukua ukuhani. Lakini tofauti na ukuhani wa Yesu Kristo, na ni vizuri tusome katika Zaburi ya 104 110, samahani, Psalm 110. Mstari wake ni wa 4. Zaburi ya 110 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: mstari wenu unasema hivi: Bwana ameapa wala hataghairi, ndiwe kuhani hata milele, kwa mfano wa Melkizedeki. Umesikia? Bwana ameapa.
Hii ni mojawapo, hii Zaburi ya 110 ni mojawapo wa zaburi za kimasihi, Messianic Psalm, ambazo zinaongea kwa njia kuu kuhusu utabiri wa Masihi ambaye ni Yesu Kristo kuja. Sasa unaona hapa katika mstari wa 4, mwandishi wa Zaburi akiongozwa na Roho Mtakatifu aliweza kuonyeshwa, aliweza kufahamishwa kuhusu Mungu kuapa. Na unajua kiapo, isipokuwa ni siku hizi watu wanaapa tu kimchezo, na mtu anaapa atafanya na anakosa kufanya, ama anaapa hatafanya na anafanya. Mungu akisema atafanya, hakuna kubadilisha. Na sasa hapa tunaona Mungu ameapa, wala hatabadilika, hata gairi, niwe kuhani hata milele, kwa mfano wa Melkizedeki. Alikuwa anaongea kuhusu Yesu Kristo. So unaona kwa kiapo. Na nakumbuka hapo mbele tukisoma kuhusu Abrahamu, tulielezewa kwamba sababu mtu anaapa kwa kilicho kikuu kuliko yeye. Mungu wakati alikuwa anaapa kuhusu Abrahamu, aliapa na yeye mwenyewe Mungu, sababu hakuna kingine kilicho kikuu kuliko yeye. Sasa hapa tunaona ukuhani wa Yesu Kristo, Mungu akiapa, tofauti na ukuhani wa Kilawi ama mlango wa Aroni. Sababu ni sheria tu iliwekwa ya huo ukuhani wa Kilawi, hakukuwa na kiapo. Jambo moja tunaona, Mungu aliapa, na anasema ya kwamba hata ghairi, hata badilisha. Yaani ni jambo ambalo alisema na likakuwa hivyo na liwezi badilika. Jambo la pili ambalo tumeona wakati tumesoma katika Zaburi hiyo ya 110, alisema ya kwamba Yesu Kristo atakuwa kuhani milele. Unaona utofauti? Tofauti ya kwanza ni ya kwamba Mungu mwenyewe aliapa, lakini katika makuhani wa Kilawi hakuapa. Aliapa na hata ghairi. Kwa hivyo ni jambo lisilobadilika. Sababu ukiangalia katika Agano la Kale, kuhani alikuwa na hudumu wakati wake unaisha, mwingine anakuja nyuma yake. Kwa hivyo makuhani wa Agano la Kale hawakuwa makuhani wa kudumu. Lakini huyu Yesu Kristo ambaye ni kuhani wa Agano Jipya, kuhani wa mfano wa Melkizedeki, ni kuhani milele na habadilishwi. Ukisoma mstari wa 21, tukirudi sasa katika waraka kwa Ibrania sura ya 7, ndio sasa tunaonyeshwa ya kwamba mstari wa 20 tunaonyeshwa Yesu alifanywa kuhani kupitia kwa kiapo cha Mungu. Lakini mstari wa 2 tunaonyeshwa makuhani wa Kilawi, makuhani wa Agano la Kale hawakuwa wanafanyika makuhani kwa kiapo. Bwana Yesu asifiwe.
Na tunaendelea sasa katika mstari wa 21 tunaendelea kuonyeshwa ama mwandishi ananukuu mahali ambapo tumesoma katika Zaburi ya 110 ya kwamba Bwana ameapa na hataghairi, wewe ukuhani milele, mfano ama mithili ya Melkizedeki. Tunaona mstari wa 22 tunaendelea kuambiwa ya kwamba kupitia kwa hicho kiapo ambacho Mungu aliapa kuhusu Yesu Kristo kuwa kuhani, kwa hicho kiapo Yesu akafanywa dhamana ya agano ambalo ni bora zaidi. Unaona? Na tukiendelea kusoma tukifika katika sura ya 8 hapo mstari wa 8 tutaona agano jipya ambalo Mungu aliahidi hata wakati wa Yeremia. Akasema ya kwamba nyakati zijazo atakuja kufanya agano jipya na watu wake, sio kama lile agano la kwanza ambalo walilivunja. Ili agano litakuwa bora zaidi sababu halitavunjika. Mungu atakuwa Mungu wa watu wake, nao watu wake watamfanya Mungu kuwa Mungu wao. Na kando na hili agano ambalo lilikuwa limeandikwa kwa maandishi, katika hili agano jipya Mungu anasema ya kwamba ataandika amri zake ndani ya roho zetu. Hivyo basi haitakuwa na haja ya mtu kuambia nduguye ya kwamba wewe mtii Mungu, sababu sheria za Mungu zitakuwa ndani yetu. Sijui kama unaona ubora wa Yesu Kristo kama kuhani ukilinganisha na wale makuhani wa kwanza. Sababu wale makuhani wa agano la kale walikuwa na hudumu kwa sheria ambayo imeandikwa inaitwa kwa chuo ama scroll. Lakini sasa huyu Yesu Kristo, hata napenda Biblia ya Kizungu sababu inasema, kuna mahali inasema ya kwamba Yesu Kristo amefanywa mpatanishi, mediator for a better covenant. Na wakati sasa inasema ya kwamba ni mpatanishi, unajua mpatanishi anapatanisha vitu mbili, zinakuwa na uwiano ama kunakuwa na mpito mzuri. Sasa Yesu Kristo amekuja alete mpito na mpatanisho baina ya agano la kale na agano jipya. Unaona sasa ukuu na kutufaa kwa Yesu Kristo. Sababu unajua agano la kale Mungu alikuwa amefanya na Waisraeli, ambalo sisi tulikuwa tumefungiwa nje yake, sababu sisi sio Waisraeli. Lakini Yesu kuja kuleta mpito, upatano baina ya agano la kale na agano jipya. Sisi tumepata nafasi
Na naona katika Yohana, Injili ya Yohana mstari wa kwanza, sura ya kwanza, nafikiri hapo, sijui kama ni kuanzia mstari wa 9 kusonga mbele, chapter 1, inasema ya kwamba Yesu Kristo alikuja kwa wale waliokuwa wake, yani Wayahudi ama Waisraeli wenzake, wakamkataa. Lakini kwa wale wote ambao wamemkubali, kwa wale wote ambao walimkubali, wakiwa Wayahudi ama watu wa mataifa, akawapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu. Na ndio unaona Paulo katika waraka wake mwingine akiandika, anasema, na sasa kwa wale ambao tuko katika Kristo, hakuna Myahudi na Myunani, there is no Jew no Gentile, hakuna Myahudi na mtu wa mataifa. Sote tunaonekana mbele za macho za Mungu kama wana wa Mungu. Si unaona? Kama sio huyu kuhani mkuu wetu Yesu Kristo, sisi tulikuwa tumefungiwa nje ya agano. Kwa hivyo nikirudia tena, Yesu Kristo ni kuhani wa milele ambaye anatufaa sisi, sana sana watu wa mataifa. Sababu kama sio yeye, tungekuwa wapi? Ukuu na kutufaa kwa Yesu Kristo. Naona katika mstari wa 23 tunaendelea kuambiwa, hakika kulikuwa na makuhani wengi katika Agano la Kale. Na nimepeana mfano ya kwamba Aroni alipokaribia kufa, ndugu yake Musa aliambiwa, chukua ndugu yako Aroni, enda umtoe mavazi za kikuhani, uvalishe mwanawe. Na ukiangalia katika Biblia, kumekuwa na makuhani wengi. Na katika mstari wa 23 tunaambiwa ni sababu ya gani kulikuwa na makuhani wengi katika Agano la Kale. Sababu hawangeruhusiwa kuendelea kwa sababu ya kifo. Unaona sasa tofauti ya makuhani wa Kilawi ama Kiaroni, hawangeweza kuendelea milele sababu alikuwa na kufa. Lakini huyu kuhani wetu mkuu Yesu Kristo, kuhani wa Agano Jipya, mithili ya Melkizedeki, anadumu milele. Sio kama wale makuhani wa Agano la Kale. Tunaendelea tu kuona ubora wa kuhani mkuu Yesu Kristo zaidi ya makuhani wa Agano la Kale. Sasa hapa tumeanza sasa kuelekezwa ama kutayarishwa kuondoka katika ukuhani wa Agano la Kale, ukuhani wa Kilawi, na kuingia katika ukuhani wa Agano Jipya, ukuhani wa Melkizedeki, Yesu Kristo akiwa kuhani milele. Na tusisahau, Yesu Kristo alisema yeye hajakuja kuvunja sheria, ila amekuja
ili mambo yote yaliyosemekana kumhusu katika vitabu vya sheria, katika Zaburi na katika manabii yaweze kutimia. Kwa hivyo Yesu Kristo hakuja kuvunja Agano la Kale. Alikuja kuliafikisha Agano la Kale. Sababu Agano la Kale lilikuwa kivuli cha Agano Jipya. Naye Yesu Kristo ndiye alihakikisha huo mpito, hiyo transition kutoka kwa Agano la Kale kuingia katika Agano Jipya. Na Jumapili tulisoma tukaona, wewe ambaye umekwama katika Agano la Kale, tuliona Biblia ikituambia ya kwamba kitu kikikuja ambacho ni bora kuliko kile ambacho kilikuwa mbeleni, kile cha mbele hakina dhamana tena. Na tukaona tukiambua kama lile Agano la Kale na ukuhani wake, ama kama ule ukuhani wa Agano la Kale haungekuwa na udhaifu wake, haingekuwa na haja kuleta Agano Jipya kwa nafasi yake. Tukaona ya kwamba ili Agano Jipya, huu ukuhani mpya ulikuja sababu ule ukuhani wa Agano la Kale ulikuwa na udhaifu wake. Na ili Agano Jipya, sababu ni kufanywa bora kwa Agano la Kale, haliwezi kuwa na udhaifu kama ule ambao ulikuwa na ukuhani wa Agano la Kale. Hapo tunafaa kuelewa. Na ndio tunaenda tukielezewa, tukionyeshwa udhaifu wa ukuhani ule. Na udhaifu wote umerekebishwa katika Kristo. Kwa hivyo ukuhani huu wa Yesu Kristo hauna udhaifu na unakamilisha. Unaona mstari wa 24, Biblia inasema ya kwamba lakini huyu mtu, na huyu mtu sasa ni Yesu Kristo. Lakini huyu Yesu Kristo, tofauti na wale makuhani ambao hawakuweza kuendelea sababu ya kufa, ilibidi huyo akiondoka mwingine achukue nafasi yake. Tunaambiwa ya kwamba katika mstari wa 24, Yesu anaendelea kuwa kuhani milele, na ukuhani wake haubadiliki ama ubadilishwi. Yesu Kristo anaendelea kuwa kuhani milele, na ukuhani wake haubadilishwi. Sasa wakati Biblia inasema ya kwamba anaendelea kuwa kuhani milele, ni kumaanisha tayari ameanza. Anaendelea, ameshaanza na anaendelea. Sababu nakumbuka wakati Yesu alikuwa anapea ama anashiriki meza ya Bwana na wanafunzi wake. Sijui katika ni Injili ya Yohana ama ni Injili gani. Wakati alichukua akashukuru na akawapa, aliwaambia kwamba na hiki kikombe ni damu yangu ambayo inatimisha Agano Jipya. Unaona? Kwa hivyo
Na unajua damu ni ishara ya uhai. Kwa hivyo Yesu alikuwa anaonyesha kwamba kupitia kwa kufa kwake Agano Jipya lilitimishwa. Na ndio sababu wakati aliona amekaribia kufa, alikubali kupewa ile nyongo kali, akanywa na akasema ya kwamba yote yameisha. Ama mission accomplished. Yaani yale ambayo nimekuja kufanya nimekamilisha. Sababu Yesu alikuja kujitoa kama dhabihu kwa ajili ya walimwengu. Sasa tofauti ya Yesu Kristo, kuhani wetu mkuu, kuhani wa Agano Jipya, ni ya kwamba yeye ni kuhani milele. Kwa hivyo wewe ambaye bado umekwama katika ukuhani wa Agano la Kale, wewe ambaye bado unahudumiwa na mtu ambaye anajiita kuhani, umechelewa na basi. Sababu saa hii kuhani wetu mkuu ni moja, Yesu Kristo. Kuhani wetu ni mmoja, Yesu Kristo. Unajua mtu anaweza niambia au kuna mahali Biblia imesema ya kwamba tumefanywa makuhani na wafalme. Hayo ni mambo ya wakati ujao. Ama pia kuhani kazi yake ilikuwa ni kuhudumia ama kuwa mpatanishi kati ya wanadamu na Mungu. Kwa hivyo ni kuhudumu katika madhabahu ama katika kazi ya Mungu. Kama unasisitiza wewe ni kuhani. Kuhani sio kusimama mbele ya watu na kuwadai na kujifanya mkubwa na kunini. Ni kuhudumu. Ukienda sasa tena kwa mfalme inakuwa ishara ya nguvu na mamlaka. Namaanisha nguvu ambazo tumepokea na tuko nazo kupitia kwa Roho Mtakatifu. Sababu nakumbuka Yesu aliambia wanafunzi wake, msitoke Yerusalemu kabla Roho Mtakatifu niliyemwahidi aje. Na akamwambia huyo Roho Mtakatifu atakaposhuka juu yenu, mtapata nguvu na mamlaka ya kueneza, na mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu na kuenea. Kwa hivyo hiyo unasema wewe ni kuhani na mfalme, ni kuhudumu katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo tusidanganyike. Ni kweli Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo atakuja kutawala pamoja na wateule. Hiyo ni miaka ya nyuma baada ya kanisa kunyakuliwa, katika ile inaitangwa utawala wa kikarne ama millennial reign. Kwa hivyo ni wale watu ambao watapumzika wakiwa katika Kristo, na wale ambao bado watakuwa hai wakati Kristo atakuwa akirejea kanisa,
wawe wenye haki na watakatifu machoni mwa Mungu, wanyakuliwe kama kanisa, ambapo Biblia inasema kwamba hakuna wakati wataachana na Yesu Kristo. Kwa hivyo hata wakati atakuja kutawala katika utawala wa kikarne, atakuwa pamoja nao. Sasa tumeona kwamba ukuhani wa Yesu Kristo haubadiliki, ni wa kimilele. Haya, mstari wa 25, mstari wa nguvu sana. Inasema, yani ni kuendelea kutoka kwa huyo mstari wa 24, inasema sababu huyu kuhani wetu Yesu Kristo anaendelea milele na milele, na ukuhani wake haubadiliki. Hivyo basi ana uwezo wa kuokoa kikamilifu. Kwanza Biblia ya Kizungu imeandikwa to the uttermost. Na uttermost nikiangalia kwa kamusi ya Kiingereza inamaanisha kwa kiwango kilicho juu zaidi. Kwa hivyo huyu kuhani wetu, huyu Yesu Kristo, ana uwezo wa milele na milele kuokoa kikamilifu kwa kiwango cha juu ambacho hakiwezi fikika. Kwa wale ambao wanakuja kwake Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Unaona? Sasa hapa tunafaa tuelewe vizuri, sababu Yesu Kristo ana uwezo wa kutuokoa kama tumekuja kwa Mungu kupitia yeye Kristo. Anaweza kutuokoa kwa kiwango cha juu zaidi. Na sasa hapa ni kumaanisha kwamba kama wewe kweli umeokolewa na Kristo, hakuna kitu kingine kinaweza kukufunga. Sio dini, sio dhehebu, sio sheria za wanadamu, sio utamaduni, sio chochote kile. Sababu kama huyu Yesu anaweza kukuokoa kwa kiwango kilicho juu zaidi, ni nini ingine itakufunga? Lakini hapa kuna jambo unatakana ujue. Lazima uwe umekuja kwake Mungu kupitia Kristo. Sio kuja kwake Mungu kupitia dini. Sio kuja kwake Mungu kupitia dhehebu. Sio kuja kwake Mungu kupitia mtu binafsi. Kama mwingine nilisikia akiambia watu ya kwamba amewafungia mbinguni hawataenda. Kuna kitu kama hiyo. Ni yule mtu ambaye amekuja kwake Mungu kupitia Yesu. Yule mtu ambaye anajua hata bila dini anajua Mungu. Hata bila dhehebu anajua Mungu. Hata bila askofu anajua Mungu. Sababu Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo alipokufa, pasia ya hekalu ambayo ilikuwa inatenganisha
patakatifu na patakatifu zaidi ilipasuka. Na tukiendelea kusoma tutaona ishara ya kwamba kupitia kwa mwili wake Yesu Kristo tumepewa uwezo wa kujiwasilisha moja kwa moja kwake Mungu. Umeona? Kwa hivyo sio kila mtu ambaye amepokea uokovu ambao ni wa kiwango cha juu zaidi. Kama wewe unaegemea kwa dini, kama nimewahi kutana na watu wengi sana tukiongea nao kuhusu neno la Mungu. Mtu anakuambia, unajaribu kumuelezea, anasikia anakuambia ni ukweli, lakini dini yetu inasema. Wewe haujaokolewa na Yesu. Mwingine nao unamueleza, anakuambia ni ukweli, lakini askofu wetu anasema. Ni ukweli, lakini nabii wetu anasema. Wewe haujaokolewa na Kristo. Wewe haujapokea huo wokovu ulio wa juu zaidi. Kwa hivyo ni wale ambao wamekuja kwake Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Na Yesu pia akasema mahali pengine, mimi ndiye njia, uzima. Mimi ndimi njia, uzima na ukweli. The way, the life and the truth. Na anasema ya kwamba hakuna yeyote atakayefika kwake Mungu ila kupitia kwangu Yesu Kristo. Hayo ni maneno ya Yesu Kristo. Na ndio haya yanarudiwa hapa. Hauwezi fikia Mungu, hauwezi pokea wokovu wa Mungu usipopitia Kristo. Na sijasema dini ni mbaya. Dini ni mzuri ikienda kulingana na neno la Mungu. Sababu ukisoma katika kitabu cha Yakobo, James, sikumbuki ni mstari gani, sura gani, lakini inasema ya kwamba na hii ndiyo dini iliyo ya kweli machoni mwa Mungu. Inaongea kuhusu mambo mawili. Kuhusu kujali wale wasiojiweza miongoni mwa kanisa la Mungu, kuwatembelea wajane na watoto mayatima na wale ambao wamefinyika kimaisha. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni kufunza watu kujichunga wasiwe na mawaa ya huu ulimwengu. Na unajua mawaa ama sports inatumikanga kama ishara ya kuonyesha nguo sio safi, uchafu ama dhambi. Kwa hivyo dini ni mzuri na ni ya maana kama inaangalia maslahi ya washirika ya maisha haya ambayo tunaishi, kusaidiana. Na jambo la pili ambalo ni la muhimu zaidi, kuhakikisha ya kwamba watu hawana uchafu na dhambi zilizoko katika ulimwengu. Naye watu hawezi kukaa bila dhambi, bila kuhubiriwa kuhusu dhambi na kuhusu kutubu. Unaona? Dini na dhehebu ni mzuri kama inafanya hizo vitu mbili. Lakini kama haifanyi hizo vitu, ama kama msingi wake sio hizo vitu mbili, kusaidia waumini miongoni wale wako na shida na wanatakana kusaidika, na kuelekeza watu katika kuishi wakiwa haki
na watakatifu machoni mwa Mungu, hiyo dini haina maana kama haifanyi hivyo. Unaona? Haya, mstari huo wa 25 sehemu ya mwisho inasema ya kwamba, hebu tusome tuone. Hapa najua kuna wetu watakereka sana. Mstari wa 25, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Nani? Yesu atuombee, sio mtu mwingine, Yesu peke yake. Hebu tuangalie katika Warumi 8 mstari wa 34. Hiyo ni kutia tu nguvu. Romans 8:34. Warumi 8 mstari wa 34. Biblia inasema hivi: ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo yeye ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yu mkononi wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Umeona? Yesu ndiye anayetuombea, sio malaika, sio Maria, sio mtu mwingine yoyote. Hilo ni neno la Mungu, ya kwamba Yesu aliyekufa na akafufuka na ako mkononi mwa kuume ama mwa kulia mwa Mungu, yeye ndiye anayetuombea. Yaani kumaanisha tukiomba kwa jina la Yesu Kristo, maombi yanafika, sababu Yesu ni mwombezi wetu. Sasa kama wewe umeambiwa ya kwamba mwombezi ni mtu mwingine ama njia ingine, umepotoka, umetoka katika njia. Na hilo ni neno la Mungu. Mstari wa 26 nasema hivi: huyo kuhani mkuu alitufaa sisi, yule ambaye, sikia, ukumbuke, ama tutasoma hapo mbele, hii itatuonyesha tofauti ya Yesu Kristo na makuhani wale wa mbeleni, wale wakuhani wa Agano la Kale. Inasema hivi ya kwamba huyu Yesu Kristo, huyu kuhani wetu mkuu, anatufaa kwa sababu yeye yako namna gani? 26, yeye jambo la kwanza ni mtakatifu. Mtakatifu, holy. Holy ina maana mbili. Inaweza kuwa ikimaanisha kutengwa kwa kazi ya Mungu, ama inaweza maanisha bila dhambi yoyote. Sasa si unaona, Yesu Kristo, hizo maana mbili zinamfaa, ya kwamba Mungu alimtenga aje awe kuhani milele kwa ajili yetu. Na jambo la pili, Yesu Kristo sababu ni Mungu na ni mtakatifu, hajatenda dhambi lolote, tofauti na hawa makuhani wa Agano la Kale ambao kwanza ilifaa watoe dhabihu ya dhambi kwa ajili yao, kisha watoe dhabihu ya dhambi kwa watu wengine. Huyu kuhani mkuu wetu Yesu Kristo sio hivyo, ni mtakatifu.
hana dhambi, hajawahi tenda dhambi. Haya, katika tu wa mstari wa 16 tukishaona haya, yeye ni mtakatifu. Alafu inaendelea kusema asiyekuwa na uovu. Yesu hana uovu wowote. Inaendelea kusema asiyekuwa na waa lolote ama doa ama dhambi ama lawama yoyote. Inaendelea kusema aliyetengwa na wakosaji na aliyekuwa juu kuliko mbingu. Sasa hapa wakati Biblia inasema ya kwamba aliyetengwa na wenye dhambi, ni kumaanisha yeye sababu hana dhambi ni mwenye haki na ni mtakatifu. Wakati wenye dhambi wanawekwa upande huu, yeye hawezi kusanyika nao. Lakini hapa nataka unielewe, sababu Yesu Kristo alisema ya kwamba alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Kwa hivyo alitangamana pamoja nao ili awahubirie wokovu na kutubu. Lakini hapa inamaanisha kwamba yeye hangewekwa kundi moja. Wenye dhambi wakiwekwa upande huu, yeye hawezi kuwa upande huo, sababu yeye ni mwenye haki, hana dhambi, ni mtakatifu, kando na makuhani wa Agano la Kale. Sasa tukiendelea, tunaona katika mwisho wa huo mstari wa 26, aliyekuwa juu kuliko mbingu. Yaani Yesu ameinuliwa juu hata ya mbingu, ni mkuu kuliko yote na vyote. Huyu kuhani wetu mkuu. Sababu kuna mahali nilisoma katika Zaburi, Biblia inasema ya kwamba mwanadamu ni nani umemweka chini ya malaika. Unaona? Kwa hivyo katika mpangilio mwanadamu ako chini ya malaika. Lakini Yesu amewekwa juu kuliko vyote. Ako juu hata ya malaika, na mamlaka zote ziko chini yake. Sasa tunaonyeshwa hawa makuhani wa Agano la Kale ama wa Kilawi walikuwa tu makuhani, watu wa kawaida. Lakini Yesu ametukuzwa, ametukuka, ameinuliwa kuliko vyote. Unajua mwanadamu akiangalia na macho hivi, kile kitu ambacho unaona kiko juu sana ni mbingu. Lakini sasa Yesu ametukuka na ameinuka kuliko vile ambavyo mwanadamu anaweza fikiria, kuliko vile ambavyo mwanadamu anaweza ona. Ni mkuu kuliko vyote. Yeye supreme. Naona huyu kuhani mkuu wetu Yesu Kristo. Mstari wa 27 inasema ya kwamba ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye alifanya hivi mara moja alipojitoa nafsi yake. Maana torati ya waweka wanadamu walio na unyonge kuwa makuhani wakuu, bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya torati limemweka mwana aliyekamilika hata milele. Umeona? Tunaonyeshwa tofauti
ya Yesu Kristo kuhani wetu wa Agano Jipya na makuhani ambao walikuwa wa Agano la Kale. Tunaona hawa makuhani wa Agano la Kale waliwekwa kwa sheria ya ukuhani, lakini baadaye tunaona katika Zaburi kiapo ambacho kimfanya Yesu Kristo kuwa kuhani milele. Alafu jambo ambalo sitaki litupite, mwisho wa huo mstari wa 28 nasema, bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya Torati limemweka mwana aliyekamilika hata milele. Kwa hivyo mwana wa Mungu, the Son of God, Yesu Kristo kuhani wetu mkuu wa ile Agano Jipya, sio mwanadamu wa kawaida, ni mwana wa Mungu, ni Mungu mwana. Unaona ubora, ukamilifu wa ukuhani huu wa Melkizedeki, ukuhani wa Agano Jipya, ukuhani ambao kuhani mkuu ni Yesu Kristo, ni bora zaidi kuliko ule ukuhani wa Agano la Kale. Sasa swali langu, changamoto langu kwako wewe ambaye bado umekwama, umefungwa katika ukuhani wa Agano la Kale, na tumeona kwamba kuna ukuhani wa Agano Jipya ambao ni bora zaidi na ni wa kimilele, ambao unaweza kukuokoa kwa kiwango kilicho cha juu zaidi. Na kando na hiyo, huyu kuhani wetu mkuu Yesu Kristo sio kama hawa makuhani ambao walikuwa hapa ulimwenguni. Yeye amekaa katika upande wa kuume wa mamlaka wa ufalme akikuombea. Hebu fikiria, ni kitu gani nitakufichi ati unabuka appointment ya kwenda kuombewa, ati unauziwa kalamu ya kwenda kujaza tenda ama ya kufanya application ya kazi, ama unauziwa maji na chumvi ya kwenda kumwaga kwa biashara ama vitambaa. Na tumeelezewa vizuri sana, huyu kuhani wetu Yesu Kristo ako hapa kwa hapa na Mungu na anatuombea. Alafu wewe unadanganywa na mabrokas hapa katikati na unakubali. Hebu angalia kwa nini? Kwa hivyo ningetaka kukusihi, ningetaka Mungu akushawishi kwa Roho Mtakatifu ya kwamba utoke katika huo utumwa, uondokea hao mabroka wanajifanya maagent wa Mungu, uje kwa Mungu moja kwa moja kupitia kwa Kristo, upate uhuru ulio bora zaidi. Nashukuru Mungu kwa umbali ambao tumefika, na Mungu ni mwaminifu mpaka wakati mwingine, na neno lake na lisifiwe.